Aya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya walalahoi. Langu, hakuna haja tubembele sana kwamba nitafurahisha watu. Lazima tukubaliane. Musioni ya kwamba sasa babu wino, atuvidharu reludinga atakuna babu. Hakuna. Nataka tuambie ni ukweli. Tuambie. Hii siasa ukitegemea mtu. Ukitegemea mtu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakutegemea mtu yoyote ndiye akuwe Raila Odinga. Ganyo kufungwa jela. Raila Odinga hakutegemea baba yake, hakutegemea mtu yoyote mwenye sisi kutoka Luo Nyanza alipigania kama Raila Odinga. Akapata mahali pefika. So ukiona vinyangarika fulani anaruambia at without Raila Odinga hakuna babu. Babu is babu. Jinsi Raila Odinga alijenga yake. So tunaambia chama wewe baba yako. Wewe acha kusema baba. Wewe si mtu ongea hapa. Tuambie kwa Raila sema hivi chama yako. Wacha jinga bwana. Tumulize. Nangu nataka kusema hivi. Ya kwamba mheshimiwa Profesa Paul Ongili ni kijana mwenzetu. Na ni doctor. Na babu hakuna. Na ni doctor pia. Ya katiba. Kusupport mahali ambayo anaona kwamba ni sawa kwake kulingana kisiasa. So mheshimiwa babu wino, wewe uko na haki ya kikatiba ya kimsingi ya kwamba kusupport mtu ambaye unataka kusupport. Wewe kijana, ukisimama nyuma ukisupport mtu all, tuende left ni left, tuende right ni right. Ni siku gani wewe mwenyewe utapata kiti? Tuanzie hapo. Wewe mwenyewe siku gani utapata kiti? Wakati babu wino anajipanga, mheshimiwa Dini Nyora akawa central. Yeye pia kupiga kura. Kwa sababu yeye pia ni kijana, anatafuta nafasi yake. So tukaangi sisi kama vijana na akili kama ya kuku tufuate watu wengine. Wakati watu wanajipanga bwana. Lazima tujipange kama vijana. Mheshimiwa Paul Ongili anajipanga without babu babu Raila Odinga babu atachaguliwa hapa mbunge. Yeye nimewaambia. Nimewaambia. Wadi. Oi, mkuja hapa kwa live. Haya. Mkuja hapa kwa live. Nataka nirudie tena. Nataka nirudie tena. Unasema ha. Hapa tuko na Embakasi Central. Tuko na Embakasi West. Tuko na Embakasi South. Kwa nini hizo constituency tatu? Kidogo. Mejadonga liara jana. Kwa nini hizo constituency tatu? ODM jawai shina hizo constituency tatu. Kama wao ni wanaume Raila Odinga anajulikana Nairobi. Si ashinde pale. Ashinde hapa kwa meja kwa mridhi mweje. Ashinde hapa kwa meja dao. Kama yeye ndio anatamani hapa Nairobi. Akakuwa invited president. Kukua kwako tafadhali. Kukua kwako babu wino hapa Embakasi East. Ndio janja na akili ya babu wino. Janja na janja ure. Kuna siku danganya mambo ya ODM na Raila Odinga. Kukua babu wino hapa ndio janja na akili ya babu ure. Ndio anamfanya na kwa hapa mbunge. Kama si akili ya babu wino, angalia population wale ambao wale wako na kura hapa hapa Embakasi East. Utapata namba moja ni Mkikuyu. Alafu unatuambia nini? My friend, wanamtamani. Baba anatumia akili yake kupata hiki. Wanaulizanga ataleta basari lini? Wanaulizanga ataleta basari kwa sababu wanampenda. Sasa swali yangu wanampenda. Swali yangu ni vijana. Imefika wakati sisi kama vijana. Imefika wakati kama vijana. Imefika wakati sisi kama vijana. Tuanze kujipanga kama vijana bila kusurutishwa. Mapema. Ni wasaliti, tutawapanga. Tutawaambia hii jakarani ya Paul Ongili. Tutawapanga vizuri. Ya babu. Hapa mahali tuko. Ya babu. Ninarudia. Ojanja ya Profesa Paul Ongili daktari ndiye anafanya na kwa mbunge ya Embakasi East. Na huyo mwingine aongee. Na kama wanajiamini, walete mbunge wao ama candidate wao 2027 na ODM. Atajua juu. Mpango bwana. Atatoka mbio. Tunabudu kwa mbio. Hapa tunajua Paul Ongili. Hapa tumejipanga. Na ukikuja na candidate wapo jinsi wa ofisiko maneno anasema, utakimbia ndugu yangu. Utatoka mbio. Utakimbia sana. Utatoka mbio. Hapa utakimbia. Hapa utabrrr. Hapa kama ule alikuwa anaitwa nani alikuja kujaribu babu mridhi. Hapa mali tu mawe. Hapa ninarudia, mtu asihusie babu wino uoga.
Mungu siusie babu wino wajinga. Babu wino akona katiba, haki ya katiba. Yetu nasimama nyuma yaka vijana. Tunaedaiwa kuna mbure. Babu wino! Utatoka mbio. Jambo langu ya mwisho. Unakuja tunawangojea. Nikisema. We are ready. Jambo langu ya mwisho. Hapa hapa mali tuko. Tunataka kusema hivi. Nani wanapiga kwa mambo ya regarding Gachagua. Gachagua. Huyo lazima asafishe ulimi yake. Mambo ya DPUT. Asiende anasafisha regarding Gachagua. Tunataka kusema hivi. Mtu asikudanganye kwamba ati Gachagua ni mtu tu hivi hivi ataondolewa. Kama Ruto alikuwa anajiamini zaidi, si angechukua Kindiki aweke Gachagua 2022? Yes. Kama alikuwa anajiamini kama William Ruto, ya kwamba anaweza chaguliwa central without Rigathi Gachagua. Tunataka kusema hivi kwa mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mambo ya conmanship, walagai, utapeli, nojinga, ya kualagai watu hapa Kenya, lazima ifike kikomo 2027. Hatuwezi kubali mambo ya utapeli. Mtu anakusaidia alafu unakuja kutuambia oh huyo anafaa kupelekwa nyumbani. Tunaambia mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa kwenye kiti adipi kwa matako mawili. Bravo! Aendi. Utaje kutupimia maisha. Kwa maskini mingi mkuu. Wale wabunge wote 281, wao ni kibaraka, wao ni cartel, wao ndio wanakula pesa ya walala hoi. Wao ndio wanakula pesa ya basari. Wao ndio wanakula pesa ya maendeleo. Wao ndio wanakula pesa ya sugar industry. Wao ndio wanakula pesa ya majani chai. Wao ndio wanakula pesa ya land. Kweli. Wasa kusema hivi. Tunataka kusema hivi. Saa hii aliswaome aliuza title deed yetu. Akajidanganya kwamba title deed imepotea. Tunataka kusema hivi. Hakuna title deed yenye ilipotea. Title deed yenye iko, mtu ajipange kurudisha title deed kama wa Kenya. So sisi kama vijana, nataka kusema hivi jamii ya Luya, jamii ya Mrembi, imefika wakati muachane na Musalia Mudavadi, muachane na Wetangula, muachane na viongozi wote ambao wamekula Kenya kwa sababu hawana haja ya kujenga Western Kenya. Ningependa kuambia watu wa Western Kenya, simameni imara nyuma ya mheshimiwa gavana wa Tanzania, gavana wa Tanzania George Natembeya. Lazima Muluya kuwe serikali 2027 kupitia George Natembeya. Wacha hawa wanadanganywa hapa. Tumejipanga kama watu wa Bantusi. Lazima tukuwe kwa serikali. Aidha mnapenda ama mpendi. Mtaenda kuosha vyombo kwa huyo mkora wenu. Asanteni sana.